mauti ambaye mikononi mwake Mungu amewatia wa Midiani pamoja na jeshi lote wa Midiani. Amen. Gideon endelea. Aliposikia masimulizi. Gideon aliposikia hiyo, kuna mtu woga wake unaondoka leo. Inua mkono sema woga wangu unaondoka. Sema hema za maadui na siovata. Za magonjwa tunaovata. Hema za kansa tunaziovata. Sema fire. Nani anakumbuka Sunday tuliyopatani mahema ya mvua? Sunday tuliovatana. Leo kuna vitu tunaovatana. Ainua mkono sema leo kuna vitu tunaovatana. Kama kuna mtu alikuwa amepangiwa alale kwa kitanda cha hospitali, inua mkono sema naovatana. Nakataa. Sema fire. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Tusome. Gideon aliposikia ile ndoto na tafsiri yake, alimwabudu Mungu. Ah, leo nitaabudu. Oh, leo. Amen. Leo kuna neema inaachiliwa. Leo kuna nguvu zinaachiliwa. Leo kuna kimbali cha Bwana kinaachiliwa. Hata kama unjasoma, Mungu akitembea nawe, utaonekana na wale waliosoma. Utatembea na wale waliosoma. Utakula na waliosoma. Sema yeye. Gideon aliposikia hiyo akaabudu. Siri moja nimetambua ya kwenda mbali ni kuabudu. Unapokuja kwa ibada jiandae kuabudu. Weka simu kando. Ha, watu wanakimbia nje kuzikuwa simu. Ungejua umekuja kufanya nini hapa. Hii ni other business apart from Jesus. Inavaa usimamishe. Uconcentrate na Yesu. Umwambie sitatoka hapa. Leo mkono wako usiponikalia. Nani sema yeye. Inua mkono sema kuanzia leo. Mahema ya wangidioni. Mahema ya wa Midiani. Kupitia Gideoni. Leo mimi ndio Gideoni. Leo wewe ndio Gideoni. Mahema ya wa Midiani tunayaufuta. Mahema ya kansa tunayaufuta. Maoma ya magonjwa tunayaufuta. Maoma mahema ya mikosi tunayaufuta. Mahema ya ajali za barabara tunayaufuta. Sema fire. Ufuta. Sema fire. Maandiko inasema akaota ndoto. Kama uko hapa na umeota ndoto mbaya, ukaota ukizikwa, ukaota umerudishwa stand 3, ukaota ukiwa shuleni primary, ukaota biashara imeimbiwa, ukaota umenyang'anywa pesa yako, inua mkono sema hiyo ndoto tunaiofuta. Tunakataa. Sema fire. Sema fire. Inua mkono sema kila ndoto mbaya maishani mwangu nimekuja kwa hii madhabahu kuovata. Mukate wa Gideoni ukaovata. Mahema ya wa Midiani, leo maombi yako inaovata. Chama zao, mipango yao, inua mkono sema mipango ya wachawi tunaiovata. Wanaopanga ufutwe kazi tunaiovata. Wanaopanga upatwe na mambaya tunayaovata. Sema fire. Pigia Yesu. Anza kusoma tena. Rudia kwa Kiswahili. Hiyo andiko iko tamu. Gideon aliposikia masimulizi yao na ya ndoto na tafsiri yake. Rudi kwa hiyo mstari. Hiyo iko hapo mbele. Hiyo ni verse what? Verse 15. Aya enda 14. Mwenzake akamjibu. Hiyo inamaanisha tu upanga wa yule Mwisraeli Gideon mwana wa Yoshi. Enda ninju. Yeah.
13, thank you. Gideoni alipofika, Gideoni alipofika, akamsikia mtu mmoja akimsimulia mwenzake ndoto yake hivi. Hebu enda 12, nilikuwa nataka sasa tuanzie hapo 12. Wamidiani, Wameleki na watu wote wa mashariki walilala bondeni. Wameleki na Wamidiani, yani Wamidiani waliita hata Wameleki. Na watu wote wa mashariki. Na watu wote wa mashariki wapigane na Israeli. Watese Israeli. Huu mwaka hautatezwa. Hata waitane vikundi. Inua mkono sema hata waitane vikundi za wachawi. Na kataa. Awata ni nyanyaza. Awata ni finyilia. Ona mavo ya namwethia. Nitualea. Tunakataa. Sema fire. Hata waitane vikundi. Anza hapo 13. Hii andiko ni tamu. Tumalizie 12. Wengi kama nzige. Wengi. Wewe. Hebu anza 12. Wamidiani. Wamidiani. Wameleki na mashariki. Wameleki na watu wote wa mashariki. Walilala bondeni. Walilala bondeni. Wengi kama nzige. Wengi kama nzige wakiotea Israeli. Yeyote anakuotea mambaya. Yes. Yeyote anayekuotea mambaya. Yes. Inua mkono sema Jehova. Jehova. Kataa. Overkataa. Mambaya yao. Ofata, chama zao. Ofata, mipango yao. Ofata, sema fire. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Anza 12. Wamidiani, Wameleki na watu wote wa mashariki walilala bondeni. Walilala bondeni. Wengi kama nzige. Wengi kama nzige. Naangamia wao wasiohesabika. Naangamia wao wasiohesabika. Wengi kama mchanga wa pwani. Ngamia zao ni wengi kama mchanga wa pwani. 13. Gideoni alipofika. Gideoni alipofika kwa hiyo kambi sasa. Akamsikia mtu mmoja akimsimulia mwenzake ndoto yake. Akasikia mtu mmoja akielezea mwenzake. Hivi. Niliota ndoto. Niliona mkate wa shairi. Goja. Usiwahi cheza na ndoto. Usiwahi cheza na ndoto. Amen. Usiwahi cheza na ndoto. Hii ndoto imeotwa na maandui na inapea Gideoni ushindi. Amen. So usiwahi cheza na ndoto. Usiku wa leo niliota. Na ndoto yangu niliyoota ni nzuri. Ni kwa nini nimejua ni nzuri? Waje niaje. Kanisa la Yesu Kristo, sikia maneno haya, yaelewe na uyakamate. Usiwahi cheza na ndoto. Yusufu ameinuliwa kupitia ndoto. Hiyo tutaongea saa ingine. Kanisa la Yesu Kristo, maandiko inasema ya kwamba Pilato alikuwa aunganike ili ahukumu Yesu na afanyie Yesu mambo mabaya, apigwe, acharazwe, lakini Herode akahonywa na mke wake kupitia ndoto. Mke wake akamwambia, huyu mtu ni mwenye haki. Nimeona kupitia ndoto huyu mtu mnayemtesa ni mwenye haki. Na kupitia ndoto nimeteswa usiku wa leo. Akamwambia mume wake Pilato, usinguze huyu mwanaume. Pilato akanawa mikono, akasema, hii dhambi na chochote mtaulizwa, Wayahudi waulizwe. Elote akanawa mikono. Alionywa kupitia ndoto. Amen. Ndoto ziza kuchesewa. Tusomee 12:1-12. Tuachane na haraka, leo tumekuja ibada. Wamidiani, Wameleki na watu wote wa mashariki walilala. Wamidiani, Wameleki na watu wote wa mashariki walilala bondeni. Walilala bondeni wakiotea Israeli vile watawapiga. Wengi kama nzige. Na ngamia wao wasiohesabika. Ngamia wao wasiohesabika. Wengi kama mchanga wa pwani. Gideoni alipofika kwa kambi ya andui, akamsikia mtu mmoja akisimulia mwenzake. Akamwambia nimeota ndoto. Niliona mkate wa shairi. Ukivingirika andi kambini mwa Midiani. Ukapingirika, ukafika kwa kambi yetu ya Wamidiani. Ukalipiga hema na kulipindua chini. Ukapiga hiyo hema ukaipinduanisha. Ema ikalala chini. Mwenzake akamjibu. Simama hapo. Ema ikalala chini. Leo kuna mahema za uchawi tutalalisha chini. Leo kuna mahema za laana tutalalisha chini. Leo kuna mahema za maandui tutalalisha chini. Leo wanaokupangia mabaya
Maema zao tutalalisha chini. Inua mkono sema nachukua nguvu na mamlaka kinyume cha ufalme wa giza. Maema zao na ufataa na yapiga yalale chini. Tunayapiga yalale chini. Ufataa tunayapiga yalale chini. Ufataa tunayapiga yalale chini. Sema fire, sema fire. Maema ya uchawi leo tunayapiga yalale chini. Kama mahali unafanya kazi kuna watu wanafanya na uchawi, wanapanga kukuinukia, maema yao ya uchawi tunayapiga, tunayalalisha chini. Kila mtu kwa neema piga, tunayapiga kwa damu ya Yesu. Piga maema ya uchawi, piga maema ya fitina, piga maema ya mikosi, piga. Sema yeye, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Haya, nguza hapo maema ikapigwa. Kila mtu wazi, kila neno imeandikwa iko na ufunuo. Usiwahi puuza neno hiyo unasomanga kama storybook. Kila verse by verse, chapter by chapter, neno kwa neno, word by word, iko na revelation. Amen. Kwa hivyo ema ikapigwa, anza hapo. Ema ikapigwa, usiachie hapo ikapigwa, achia kama imelala chini. Unaweza piga wachawi na uache wamesimama. Kuanzia leo wachawi tunaopigana na wao, nitaacha maema zao zimelala. Kuanzia leo magonjwa tunaopigana nayo, tutaacha maema zao zimelala. Kama corona tuliacha imelala ndao. Saa hizi hatutishwi na corona. Maana maema za corona tuliilalisha ndao. Inua mkono sema ndao. Tunayalalisha ndao. Sema fire. Pigia Yesu shangwe na amen, amen. Soma. Ukalipiga hema na kulipindua chini juu. Tukapiga hiyo hema, hiyo mkate ikapiga hiyo hema na ikaipindua chini juu. Chini ikaenda upside down. Yes, hema likalala chini. Hema likalala chini. Mwenzake akamjibu. Mwenzake akamzivu. Hiyo inamaanisha tu upanga wa yule Mwisraeli Gideoni mwana wa Yoashi. Yes. Ambaye mikononi mwake Mungu amewatia wa Midiani pamoja na jeshi lote. Amen. Gideoni aliposikia masimulizi, Gideoni aliposikia, maana alikuwa na uoga. Gideoni aliposikia hiyo ndoto vile imeandidhiwa, imeontwa, na akasikia vile tafsiri yake iko, endelea. Gideoni. Gideoni aliposikia masimulizi yao ya ndoto na tafsiri yake, ya, alimwabudu Mungu. Akamwabudu Mungu. Leo tutamwabudu Mungu. Amen. Maana hiyo kitu inawatesa kwenu. Amen. Leo tutaiovataa. Hiyo hema za uchawi tutasiovataa. Juu ikue chini. Amen. Inua mkono sema tunaovataa. Maema ya Wamidiani tunayaovataa. Sema fire. Fire. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Endelea. Kisha alirudi kwenye kambi ya Waisraeli akasema. Kisha akarudi kwa kambi ya watu wake sasa. Amkeni twende. Hallelujah. Akawaambia amkeni twende. Nino sabina yutila nena wonsu. Amkeni twende. Arise and shine. Wapendo kuna saa ya kuinuka. Wamekukalia siku nyingi. Ninasikia saa ya rapture kuinuka. Saa ya kanisa imefika. Saa yangu imefika. Saa yako imefika. Saa ya biashara yako. Arise and shine. Soma hapo tena. Kisha alirudi kwenye kambi ya Israeli akasema. Kisha akarudi kwa kambi ya Israeli. Ametoka kwa kambi ya adui, sasa akaenda kwa kambi ya Israeli ambao ni kikundi anaongoza wana wa Israeli. Akafika pale akawaambia, amkeni twende. Amkeni twende. Maana Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu amelitia jeshi la Wamidiani mikononi mwetu. Amelitia jeshi la Wamidiani mikononi mwetu. Sasa natangaza kwa jina kuu la Yesu. Yes. Hiyo ofisi. Amen. Hiyo ofisi imekaliwa na mtu wa tumbako. Yes. Hiyo ofisi imekaliwa na walevi. Amen. Hiyo ofisi imekaliwa na watu wa uchawi. Yes. Hiyo ofisi ambao mwenye ameikalia
ameikalia na mazinkaumbwe. Yes. Saa imefika ikaliwe na watakatifu. Yes. Hiyo ofisi saa imefika. Yes. Hiyo ofisi saa imefika. Yes. Ikaliwe na watakatifu. Yes. Ikaliwe na watu wa Mungu. Yes. Saa imefika hiyo ofisi ikaliwe na wanaomjua Jehova. Inua mkono sema Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema, utukufu wako uwe juu yangu, na ufataa mahema ya shetani, tunayaufataa, wanaoenda kwa waganga ili watukalie. Sasa tutawakalia, tumepokea ujasiri, tumepokea neema, tumepokea nguvu na mamlaka, tumepokea uweza. Inua mikono sema Yesu, naomba neema. Sema Jesus, Jesus, kwa sauti kubwa, Jesus, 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 Jesus. Roka talaba, saa imefika, mahema zao tuovataa. Saa imefika. Sasa wewe ambaye uliyejidharau, madharau yanaondoka. Gideoni alijidharau, madharau yanaondoka. Sema by fire. Verse 6, mahali Gideoni alijidharau. Ama ni hapo 7 verse 1. Gideoni mahali alijidharau, verse 1, 7 verse 1. Inasema namna gani? 7:1. Yeah. Yerubahali, yani Gideoni na watu wote waliokuwa pamoja naye waliamka mapema. Hapana. Ni 6:1. 6:1. Waisraeli walitenda uovu mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeah. Naye akawatia mikononi mwa Wamidiani kwa muda wa miaka 7. Yeah. Wamidiani waliwakandamiza sana Waisraeli. Wamidiani walikukandamiza. Kataa kukandamishwa. Amen. Biashara yako haitakandamishwa. Amen. Masomo ya watoto wako haitakandamishwa. Amen. Biashara zako haitakandamishwa. Amen. Inua mkono sema na kataa. Roho ya kunikandamisha na ikataa. Sema by fire. Na kataa. Roho ya kunikandamisha. Sema amen. Amen. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Na waambiaga za mzazi, chukua ngari, hata kama ni ya Uber. Chukua gari ya haya, enda kwenu nyumbani. Waliopanga wanakukandamisha wakiona mioyo yao inayeyuka. Na kama unjui driving, enda na dereva wa nini? Ukae left. Alafu ukisalimia watu unawaambia, my driver, come and say hi to my family. Unawanyamazisha. Amen. Alafu ongea naye umwambie, mkiwa kwa njia mununulie lunch. Yeah. Na mununulie soda. Na umwambie ukisikia nikikuita driver, nasema that is none of your business. Amen. Sema hallelujah. Wanaodhani wanatukandamisha, leo tunakataa. Amen. Tunakataa kukandamishwa. Amen. Tunakataa roho ya kutangamisha. Amen. Tunakataa roho ya kukandamishwa. Tunakataa roho ya kukandamishwa. Watoto wetu watasoma. Watoto wetu watafanikiwa. Amen. Watoto wetu watafanikiwa. Amen. Sema amen. Amen. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Endelea. Mpaka wakajichimbia mashimo na mapango milimani kuwa ngome zao. Mpaka Israeli wakachimba mangome na mashimo, sikawa nyumba zao, wanalala kwa mashimo. Saa ya kulala kwa mashimo imeisha. Amen. Saa ya woga imeisha. Amen. Arise and shine. Amen. Hata kama ni biashara ya nyanya unaanza, fanya kitu. Mama wacha kukaa kwa nyumba. Yes. Wacha kusema Kenya hakuna pesa. Kenya kuna pesa. Wacha kunanganywa na watu wanaosema Kenya hakuna pesa. Uongo. Kenya kuna pesa. Kenya kuna pesa. Mingi. Kenya kuna pesa. Juzi nimeona Songo anatembea kwa yadi ya mangari, anatafuta ngari mzuri. Na nikishangaa zile mangari Songo wako nazo, na anatafuta ingine. Na wewe uko hapo tu, uko na kamoja. Na unaona mtu ananunua kangari kamoja, na hapa nyuma anaandika mudhe.